Okay, bandu, leo napenda tuzungumuze. Leo napenda tuongee tena sana. Juu, yuko vitu vyenye, sielewi. Juu, hivi napenda kuongelea kuruhusu wanawake wenye wanaolewa, na wenye hawajaolewa. Juu hicho kitu, kilisha nifikia na chikaniuma kweli. Chikaniuma tena sana. Napenda kuuliza mwanamke mwenye haujaolewa. Mimi nishaolewa kweli. Ile ya kutosha kabisa. Na ikanichosha, ikanitia maproblemu. Yenye hata siwezi kutua mpaka nakufa. Leo nilikuwa napenda kuongea na wanawake. Kuruhusu, sisi tulikuwa mwa hii Ulaya. Ndivyo wengi walikuwa hawana wanaume, wengine walikuwa na wanaume, ama wengi walikuwa hawana wanaume, na wengine walikuwa wiko na wanaume. Kitu sasa napenda kuongelea ni hiki, kuko watu wenyewe tulikuwa ni wakwana zetu, lakini kufika humu, vitu vikashindikana vikakuwa sio vile. Naona sasa pale ilikuwa saa sio vile, njo kukakuwa ni problem ile hatari. Njo mwanamke tukasepa, wabwana wakasepa. Naona sisi wote ngambo na ngambo, siwezi kusema ni bwana tu akasepa au mwanamke akasepa. Sisi wote tulisepa. Ya bwana anasepa, ya mwanaume anasepa, anaenda kutafutisha. Sasa tukenda kupwenti. Pwenti yangu ni nini? Napenda kuuliza wanawake wenye mnaolewa na watu na bwana mwenye hamtoke mwinchi moyo, maisha yenu anakuwa kaye? Naona maisha yenu nyumba kwenu anakuwa kaye? Munaishi hai, muko na raha? Muko na raha? Hiyo raha mko na ndio napenda na mimi muniambie bandugu. Mukomenti, muniandikie. Mimi nasomaga na kukujibu nitakujibu. Naona. Mimi najaribu naandika Kiingereza kidogo. Naandika na Kiganwa kidogo. Hata na Faransa naweza kutranslate na naandika. Naona. Kabisa. Mukomenti, muniambie bandugu. Hii kusema mimi mwenyewe haiwezi kunipa suluhisho maisha yangu, hata mimi mwenyewe juu ni kitu na mimi mwenyewe kisha nifikie. Hivi mwenye nisha wae kuolewa na mwanaume mwenye watoki mwinchi moya, example mwanaume anatoka Burundi, mwingine anatoka Ghana, au mwingine anatoka Rwanda, mwingine anatoka Marawi, au mwingine Uganda na Rwanda, naona maisha yenu vikwae. Mimi napenda nielewe kisi munaishi. Munisimulie yako kidogo tu, muniambie tofauti tu mimi siju. Muniambie ile tofauti ya mwanaume mwenye mnatoka nchi moja, mwenye mnatoka kanisa moja. Naona. Nafasi moja. Muniambie bikwae tofauti na wanawake. Mwanamke anaolewa na mtu wa Rwanda, mwingine Burundi, sijui mwingine Uganda, mwingine sijui Denmark, sijui Denmark, Norway, sijui Sweden, sijui wapi. Be quiet. Unyumba bwenu, be quiet bando. Muni changie kwa kidogo, kumbe na mimi unyumba bwangu, unaweza kunisaidia. Chungu unyumba bwangu kweli, siba danganyi. Mimi niliolewa na Uganda mwenye, anatoka mwinchi ingine. Hichi kitu naongea ni kitu. Sipendi ni basimulia. Junga basimulia niko saa ni kubapa njia mwongozo. Sipendi kubasimulia. Hapana. Lakini naweza kubambia. Naolewa na bwana mwenye natoka Ghana. Na mimi natoka Burundi. Banduku. Mimi natunga mnipe komenti zenu. Na mimi mukanipa komenti zenu. Na nitawapatia kenye na mimi kiko mroho yangu. Na nitawapatia na mimi kile kitu
kinaninyonga humu. Naona. Kile kitu chuko muhu yangu, nilisha kosa suluhisho pale. Nilisha kosa kukinitua. Nilisha kosa kukiambia. Mukomenti. Mukomenti kabisa. Na mga komenti na mimi nitashuka. Mga komenti kabisa. Na mimi nashuka. Nashuka kweli. Naona. Komenti kabisa. Mukomenti. Haya maisha ndeshe. Nana ya juu. Na mga komenti nitabambi. Kambu napendu pate msata. Niko mwanamke. Nisho leo na mara pili. Wanaume kutoka tofauti. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Nisho leo mara tatu. Mara tatu. Wanaume kutoka mwinti tofauti. Nisho leo na wana kutoka Rwanda. Nisho leo na wana kutoka Kongo. Nisho leo na wana kutoka. Uyu niko nayo kutoka. Na ne, Ghana. Ne, Banduku. Niko na experience. Mucomment. Munipa hata ushauri. Muniambie gisi tofauti. Naona. Bado mimi sijaolewa na bwana kutoka miti yangu. Bado. Mara tatu yote. Narukutereleza. Rwanda, Kongo, Ghana. Banduku. Niko na experience. Sasa mimi napenda muniambie. Ule mwanamke. Alisha ulewa na bwana. Wanatoka miti moya. Wanatoka. Wanaingia mkanisa moya. Naona. Wanashota mai fasi moya. Banaisha hiviko tofauti iko wapi. Ule mwanamke mwenye anaolewa na bwana kutoka mwinchi nyingine na na biba anatoka mwinchi nyingine. Kandoko. Muniambie please. Please mcomment. Please mcomment. Juu roho yangu inauma. Naomba msaada wenu. Hivi napenda kuongea naye English nipime tu English sio ruka yangu inabidi nipime tu napenda wote waelewe. Today I'm talk. First I'm greet you guys. How are you? It's me Beyonce J Mariam. Kanifata kumaye channel YouTube pale kanipata. Kandika tu Beyonce J Mariam, you get me. So please, today I'm going to tell people about me. I'm having experience marriage different man from different country. I'm finishing marriage my man from Rwanda. I'm finishing marriage my man from Congo. So now I'm marriage my man from Ghana. I'm have a very, very experience for that. From Mkamduni, I'm no marriage man from my country. No. All men demand me from different country. But these three men different country. Problem I'm have for now. But I'm die, I cannot. Now do this and put it down. Back and die. But this problem. So today, your mom need tell me different. You understand? Tell me different. You marry. You manage from your country. Your husband from one country. The wife from you from together, may you wife one country. What different may woman for marriage man from different country? You also woman from different country. What different day there? Is this I'm needy? No. I'm needy, no. I'm needy hear what these people they feel, you know. What they enjoy may as love.
Me also, I'm need to say, ah, kumbe me also I'm do Mrs. Siggy. Marriage is three man a different country, you know. Why have I no marriage man from together with me, my country? Since so this, I'm suffering back today. Since I'm suffering here for now, mpaka mudai, I cannot put it down. I cannot put it down. It's very, very big. I cannot put it down. Some need guys. Comment. Comment, tell me. This you know, you man. You have a wife from one country. Go charge together. Go short water one place. Tell me, what is enjoyment yes like? What different these people, the marriage together, the from the different country? What different they this place? What different today here? For woman from Rwanda, woman from Ghana, what different? You marriage woman from Ghana, woman from Ghana, they marriage together. What different they do? Tell me. Me, I'm have a very experience, but I'm need your comment, guys. I'm need your comment, guys. Hata today, here I'm talk here, hata I can tell my way no work. I'm have a very experience. My mind now, he do this. Car guys, you think here it's big, it's my body, it's not my body. Here you think it's my body, it's not my body. God no big, no do this like that. This is the punch. This is the punch. It's not good. I'm have a minute to comment, guys. Comment. I know different, you know. Me also need the enjoyment. Tell me different day there. You know. Tell me I can defeat tomorrow marriage again. Tell me something I can defeat tomorrow. I can love a different man again. You know. But for now, I'm feeling part of my life. I'm dead. I cannot love a man again. Hata musi man hata road. My mind do this. I'm feeling hata kill myself. I'm feeling kill myself. This I'm see man. I'm thinking, what the heck? The same I'm see. Oh, I don't know what I can say. Guys, comment, please. Comment. Tell me what's different. Tell me what's different. Yeah. Tell me what's different, guys. Tell me also my heart feel. Kumbe me also I can marriage my man from my country. No? He can reduce this problem. He can help me my life. You know? Guys, comment, please. Comment. I'm need to help you from guys. Please comment. Comment, guys. Okay. Remember to subscribe and to share my video. About I'm need to comment. I'm need advice. Thank you, guys. Thank you so much. This is my story, okay? It's my real story. I need confidence from you guys. Okay.